Majina Musa Tekelezi, former councillor Lumut. Mimi ni mkaaji wa Lumut, na jambo la kusikitisha aswa kama mkaaji wa Lumut, sijawahi kuona maafisa wa serikali ambaye wananyanyasa raia kabisa kama watu, kama maskari ya Lumut. Anasanyanga watu kufika karibu 500, anaanza kuwachukulia kila mtu shilingi 500 siku ya Jumamosi, siku ya soko Lumut, ambaye ni jambo la aibu kwa serikali yetu ya Kenya kwa mambo kama hiyo. Yaani ukipata mtu, hata kama ni mtu mmoja na anakuja na mbuzi yake, anataka kunyanyasa raia kabisa. Na aswa wakati walibadilisha uniform yao, huwezi jua askari ni nani. So anakuja kunyanyasa watu Lumut, na unajua wingi ya watu ya Lumut ni watu karibu 10,000 ambao wanahudhuria katika soko ya Lumut. So wakati janga la corona unapata watu wanaingilia hapo na wanaanza kulakai raia, ni jambo la aibu sana. So hongo, na hata kama uko na mask, lakini ikishafika tu siku ya Jumamosi, hapo ndio siku wanaokotea watu pesa, siku ya soko. Na naangalia ile watu wanatoka sehemu ya mlima yenye hawajui chochote, na hata hajui kuongea Kiswahili, lakini anasumbua wa kabisa. Bora afike tu hapo aseme ili utoke shilingi 500. Hata akipata mtu mwenye anaenda engagement ya bibi yake, kama ni watu watatu, anaweka hao ndani, anasema tunataka tukule pia. So ni jambo mbaya sana. Kiongozi, nataka kuambia serikali wafuatilie mambo haraka sana, na wafanye uchunguzi kwa haraka sana. Ile ofisa in charge hapo amekaa zaidi ya miaka 3 hapo, anze kupeleka kwingine kwa sababu amesoea kukula. So nimekashifu kabisa.